Uganda Lifestyle nze salina sifu ndine mtoi mahadi mwale kubanga mungo venela nsonga za mwale tuine digari kifisali kamero balamu saba furu avuda yo na wa mutawani wa Jennifer Furu figa Kairos Museveni na muwe chapa chetaka amugambie my boss amuise my boss webali kuwagira President Kaguta Museveni nechilala nti webali kuwagala NRM na gamba banji bache kweka webu na hebu wavayo kubango njiwanida ya na gamba nti mutufu wa mtuwa kurunuja sano kusini wa utabali ya mwede chapa chetaka wala wagambie nti tabanga bali mu bintu ebye njawulo engeri gyali muna NRM munne na hezo kuboli yao ngambu zawa mbara mwasadi ya mkako kue chapa watu nga chakendeleza ako bino sibi ya alwari nti wali jina pakanya ati mami umana kwa gara NRM bachi ula NRM ya musasula na ajia gara chitegi ndio sakatu za mzeba andu kwa hivyo sasula na inga tebikula nyumbi mpe yabu dobu kwa inga kwa hivyo mtu unga sasula na inga biyakula tebitegele kwa inga sasula wewe mlimu na hapa tuombe bawa sente. Kwa hivyo ya kainfuwezi nga tuweko kata kumusemi. Mlimu hapa tuombe bawa sente. Nenga mtufu kubuza chiba muwila sene gana chotu chila. So chukucha yota saka kubuza mzanti ya wagira ina alimu. Wala ina alimu wajikulira. Yes. Wachitege ila. Mnyu mtu yivyo kwa galu wa fan ni wa supporters. Kaimungana tumuli supporter wa seno nomu. Mlimu wa fan izi. Wa supporter yivale wa guwa ticket yora wa mpira. Kati full figure wa hawa. Kati full figure wano. Just to work amu inarimu. Kwa chitege ya, mkozi. Asa sula, ya mkozi na inu kwa kalomu ni mungu. Na inga sula tina imu inajwezi jidayo. Na yensi mabala mjambi simi munga nini? Yes, this hand kasa hand kasebu. Yes, nanti, mbali mchintu, stay time. Kwa chitege ya, mbala mba inasente njinja ate, ina that cousin is ku president. Kwa chitege cha njolo chinyinza kusula mbala mchisoka chapa. Ah, to be honest. Mshiba nga wasati ya utamani. Mani msefisika. Mshiba wasati ya watenda karandi yako president. Waka manti ya wademucha la imutu kaya chikabu ya chiti. Hato msati ya teke mibu ya president ya mea ludawa. Nyono si mchala we. Umwana si uwe. Just busy. Nga ungamba tuka tuku wa frena tuwe inari. Mtu wakila president msefi. Chichiba gana. Haka kumanyi. Fulufika ya tuka president wanyi ya mtu usayo. Simani. Chitege. Umanyi ya liko commission ya karacho mtu usawa president. So vino. Ubipanyi mjibu yetu okira. Mbiba kwa mkaba ukozo mtuo chitagisa chimbu chino. Mwumanyiba yu mbakati hawa mdini wazi kutuka. Sama. Sosa jato mbaka compensation inga chiafuna mwate shi chinji. Kwa chitagia. So watu unabigasa kupresidi yabu dapopi. Waini mbapara mwade blog. Kwa chitagia. Ya double link inga kupresidi. So mbaba kutuwa hatu mbaba gaining power. Kiwa njaga la chino. Chitagia. Baina umuza ambuza uza chicha yetaka for figure tuwega takonti chino. Mwenji tuwe wecha haku mamaka atiyo wachi. So, mtu nga bala mungu naifu jari mwadi. Mwaka before, ya ati mungu anduwa ni kusagiba president. Na umu mtu uliyo mnaya kutakara kuwagia fasi sana. Kwa bala mwenye project ya hako lila. Ya. Kati ingana watu wa nini vile. Kati wafu demu wecha hapa. Sinza kuweka anga. Kati hiko nisi. Kali, yoyo bala mungu watu, sibi abigambo, sibi achi, taito weli, mnichimuwe chine process. Kitu ofu nyinga toshi business tina kwa mtawana. Kwa mtu wainaka simaki. Watch the girl. So, a full figure from a struggling artist. That many kuimba nyo chili yao. Yes, I'm going to be a Bobby Wine. Then you get a bit of a wings. Watch the girl. So, Katunda, you are calling to Jimani. To Jakuimba, a full singer of Kepluga and Inga, Jakunzi Kiawala. So, it's more than a charity. Kuda Kodaga Bam Seven in a child of Bobby Wine. Never a full figure, Jarry. Nancy. Mwaka is the best in life. Mwaka is the best in life. Kale, bala mwebale kusima mungeri wetyo. Sima yo nungi by the way. Bantu wangu musime kukubantu mungeri yenjawo. Mula nyawa chala wakabiru imotoka, nevidala. Naba nabakuli wazi bathine wakabiru ebintu bingi. Na bala mwusima mutawa nufufika wetyo. Kale, ibisinga watu na abimanya. Mwaka likuwanga mungo vile.